in the morning that sealed the promise, your buried body began to breathe. Out of the silence, the roaring lion declared the grave. Hallelujah. Thank you, Jesus. Karibu kwenye ibada yetu siku ya leo, msikilizaji popote ulipo, na unapotazama hii kanda popote ulipo katika dunia hii, Mungu akubariki. Na kabla tuendelea, napenda tuombe. Baba yetu mtakatifu, tunakushukuru sana kwa ajili ya nafasi nyingine Baba, ambaye neno lako takatifu inaenda kuingia katika maisha mwetu na kutubadilisha. Asante kwa huyu mtazamaji. Asante kwa ndugu na dada ambaye Baba nisikia ujumbe huu, kwa maana umeandaa vilivyo. Tubariki unapotunenesha, na pia unapotembelea watu wako katika shida na katika majanga ambayo anapitia. Baba uwarehemu na kuinua maisha ya kila mmoja. Hata baada ya ujumbe huu ambao tunasikia, naamini kwamba Baba, wengi wataponywa, wengi watainuliwa kiroho, na wengi watachengeka Baba. Kwa maana tunaomba katika jina la Yesu Kristo mwokozi wetu. Amina. Mpendwa, najua kwamba Mungu ni mwema na anatupenda siku zote. Na kama anatupenda, ni mzuri pia kumtumikia na katika nyakati zetu na kuinua neno lake takatifu. Na ujumbe wetu siku ya leo ni imepana kwamba ujumbe ambao tunaenda kusikia ni testimony and holy living amidst danger, yaani ushuhuda na kuishi takatifu hata wakati wa hatari. Najua wakati mwingine tunaweza kuwa tunapendezwa tu kutumikia Bwana wakati hata kuna raha, na wakati kuna hatari na majaribu tunawacha. Na Biblia inatuambia kwamba ni mzuri pia kuwa na ushuhuda na kuishi kwema ama kuishi katika njia ya utakatifu hata kama tunapitia magumu namna gani. Kwa maana dunia hii ambayo tuko naye, changamoto ni nyingi, na shetani sauti anajaribu sana kututeza na kutujaribu ili tusiwe na imani na tusifuate Mungu hata wakati tunapopitia haya magumu. So katika kitabu cha Petro wa kwanza mlango wa 3, tunaanzia mstari wa 15. First Peter chapter 3 verse 15. Biblia inasema hivi: mwe tayari siku zote kumjibu kila mtu aulizaye habari za tumaini lililo ndani yenu, lakini kwa upole na kwa hofu. So Biblia inatuambia katika hata nyakati ambayo tunamoishi, hata kama ni magumu namna gani, tuwe tayari siku zote. So hata kama uko na raha ama hauna raha, lazima uwe tayari kufanya nini? Kumjibu kila mtu ambaye anauliza habari za tumaini lililo ndani yenu. Najua kwamba kuna wengi ambao wana tumaini. Unapotazama mimi sasa kusikia ujumbe huu, maybe wewe ni mmoja wapo ambaye uko na tumaini kwamba mambo yatabadilika. Mambo yatakuwa bora hata kesho, baada ya kupitia magumu namna gani. Hata kama wewe upitii magumu, lakini unajua watu ambao wanapitia magumu, kuna watu wanapitia janga, kwa maana wamepoteza wapendwa wao, wengine wamepoteza mali, wengine hata wako makwao kwa ajili ya vita ama hata kwa mafuriko na janga aina mbalimbali ambayo dunia hii inalete kwa maisha ya binadamu. Lakini kitu kubwa ambayo iko katika maisha hao wapendwa ni tumaini. Na nasema hata kama tumaini hilo ambayo ndani yako, uwe tayari kumjibu kila mtu. Kwa maana watu watakuja kwako, watauliza maswali, watauliza kitu ya kutaka suluhisho za maisha ama jawabu ya maisha hii. Na kama hata hivyo, hata kama unapitia magumu namna gani, tuwe tayari kumjibu kila mtu kulingana na tumaini ambayo iko ndani yetu. Lakini si kufanya tu kwa chini ya hasira, lakini nasema kufanya kwa upole na unyenyekevu. Kwa maana hii
itatupatia pia kumkaribia Mungu na Mungu pia kutushughulikia. So tuwe na upole hata kama mambo ni mbaya namna gani. Najua hii ni ngumu sana kupatikana katika maisha ya watu, kwa maana watu wanasema hata mimi niko na shida na unaniletea shida yako, ama unakuja kuniuliza mambo ambayo siwezi hata mimi napitia kama wewe. Mimi sina suluhisho. So watu wanakuwa na hasira katika nyakati ngumu kama wakati huu. Watu saa zingine wanaweza kuwa wako na hasira, wako na mambo ya hofu ambayo iko ndani yao. Lakini nasema nini? Kwamba tuwe tayari kwa upole na kumjibu kila mmoja kulingana na vile anavyo. Kwa maana ni jukumu letu wakati wa shida kumjibu kila mmoja wetu. Kuna mambo matano ambaye nitaenda kukuza katika hii ujumbe. Moja ni kwamba uwe tayari katika nyakati hii kutoa ushuhuda na kuishi takatifu katika community ambayo unakaa, katika jamii. So kitu ya muhimu ni hiyo. Ukiwa ndani ya maisha hii, uko kwa jamii, na katika jamii pia lazima uwe tayari kufanya yale ambayo yanahitajika. So tusome kitabu cha Isaya. Kitabu cha Isaya chapter 62. Hii ni kitabu cha nabii Isaya ambaye aliandika katika mstari wake ni wa 6. Isaya chapter 62 verse 6. Biblia inasema, nimeweka walinzi juu ya kuta zako, Yerusalemu, hawatanyamaza mchana wala usiku. Nyinyi wenye kumkumbusha Bwana, msiwe na kimya. So Biblia hapa imetuambia kwamba katika jamii, Bwana anasema katika jamii ya Yerusalemu, katika jamii hiyo ameweka ukuta, lakini ndani ya ukuta huo kuna jukumu la kufanya, usinyamaze. So katika community, katika ile jamii ambayo nakaa saa hii, huenda ni jamii ndogo ama ni jamii kubwa, Biblia inatuambia kwamba msiwe na kimya. Yaani usinyamaze wakati mambo yanaharibika, wakati mambo hayafanyiki mzuri, wakati mambo ambayo yanataka kurekebishwa inahitaji sauti. Inahitaji watu wa kutia watu moyo, watu wa kukemea pia maovu. So katika nyakati hizi ambayo ni ngumu ndani ya maisha ya binadamu, don't keep silent in your community. Don't hold your peace. Katika jamii endelea kunena haya. Ya pili, shiriki uzuri wa Bwana kwa tumaini. Na tunasoma hiyo katika kitabu cha Mariko. Kitabu cha Mariko mlango wa 5 katika mstari wake wa 19. Biblia inasema hivi, enenda zako nyumbani kwako kwa watu wa kwenu, kawahubiri ni mambo gani makuu uliotendea Bwana na jinsi alivyokurehemu. So unaona kuna mtu hapa pia alisaidika akiwa na magumu, akiwa anapitia adari na shida nyingi, lakini baada ya hiyo aliambiwa si kunyamaza. So tumaini kubwa ambaye uko naye ni kwamba enda kwa jamii yako ukahubiri habari njema. So bado Mungu anatuambia nini? Tuhubiri tumaini letu kwa watu wetu. Kwa maana huyo aliambiwa enenda zako nyumbani kwako. So hii kazi hata kama uko kwa jamii, tumesikia kwanza kwamba kwa jamii, lakini pia ndani ya familia, ndani ya watu wako wale wa karibu, enda unaeleza habari njema ambayo Bwana amekutendea. Huenda kuna mambo ambayo Bwana amekutendea hata wakati huu, na unaona kwamba ungefikiria kwamba utafika wakati kama huu, lakini umefika na umeona wema wa Bwana. Wahubiri mambo gani makuu ambayo Bwana amekutendea na jinsi amekurehemu. Wewe uko na nafasi, kwa maana Bwana amekurehemu, ufike wakati huu, usikie ujumbe huu,
na hata kuona mwanga kama huu ambao unaona siku ya leo. Bwana anasema nini? Enda kwa watu wako na upatiane tumaini hilo kwa watu wako, ili Bwana akusaidie sana. Ya tatu, katika umati wa watakatifu, tusome katika kitabu cha Waefeso. Waefeso 5. Ephesians chapter 5 verse 19. Biblia inasema nini? Verse 5 verse 19 inasema okay, wacha nianze hapo karibu kidogo katika 16. Wacha 15. Basi angalieni sana jinsi mnavyoenenda, si kama watu wasio na hekima, bali kama watu wenye hekima, mkiukomboa wakati, kwa maana zama hizi ni za uovu. Kwa sababu hiyo msio wajinga, bali mfahamu ni nini yalivyo mapenzi ya Bwana. Tena msilewe kwa mvinyo ambapo mna ufisadi, bali mjazwe Roho, mkisemezana wa zaburi na tenzi za nyimbo za rohoni, huku mkiimba na kumshangilia Bwana mioyoni mwenu. Ujumbe huo ni kwamba katika umati wa watu watakatifu, kwa maana anasema semezaneni na kuimba kwa zaburi. So huwezi kuimba kwa zaburi wakati watu ambaye hawaamini neno la Bwana huenda hawaelewi nini hiyo. Lakini nasema hata ndani ya umati wa watakatifu msilewe, lakini kuwa fahamu kwamba mapenzi ya Mungu ni nini. Semezaneni kwa zaburi na kuimba pamoja na kujazwa na Roho. So tusinyamaze hata wakati wa shida, kwa maana tunahitajika kukaa katika njia ya watakatifu. Unaambiwa kwamba tafuta mtu ambaye pia ana imani kama wewe, ukae mkiimbizana neno la Bwana na kuimba pamoja na kutoa ile testimonies ambayo inawajenga. Kwa maana hii itajenga imani yako na kwenda mbele. So tusisahau hiyo mpendwa, kwa maana ni ya muhimu sana kwamba in the assemblies of saints speak psalms and hymns, spiritual songs, imba nyimbo na mambo ya kiroho ndani pamoja, na hii itajenga imani yako, na wewe utasimama kuwa na wima katika hata yale magumu ambayo unapitia. Ya nne ni kwamba katika nafasi ambayo inapatikana, use every opportunity. So useme kwamba mimi sitaki ama sina time ama sina opportunity. Kuna wakati hata wakati ni magumu namna hii, it's an opportunity hata wewe kuhubiri mambo mazuri. It is an opportunity to share. It is an opportunity kutoa ushuhuda. Kwa maana Bwana anataka pia uone watu ambao wanasimama wima. So don't be ashamed. Katika kitabu cha Timotheo, hebu tusome kitabu cha Timotheo wa pili. Timotheo wa pili mlango wa kwanza mstari wa 8. Basi usione haya ushuhuda wa Bwana wetu, wala usione haya mimi mfungwa wake, bali uvumilie mabaya pamoja nami kwa ajili ya Injili, kwa kadiri ya nguvu ya Mungu. Paulo alikuwa mtu kama wewe, alikuwa pia ni mtumishi wa Mungu, lakini kuna wakati alipitia magumu, na alikuwa pia na mwanafunzi wake ambaye anaitwa Timotheo, na akaambia Timotheo, yes I know kuna mambo ambayo unapitia magumu, kuna maisha ambayo yanakutisha na unakosa vitu ya maisha hii, lakini usionee haya Injili. Hata mimi mtumishi wake ama mtumwa ya kazi hiyo, usionee haya, bali wewe kaa anavumilia pamoja nami katika hali ambaye tunapitia. So it's an opportunity wakati kuna shida ambaye inakupatia nafasi hata ya kutumika zaidi. So wakati tunapopitia hata magumu, tusione haya kusema kwamba kwa maana tumekosa hata fedha, tumekosa vitu ya muhimu ndani ya maisha hii, hatutakuwa na nafasi ya kushia, hatutakuwa na nafasi hata ya kutoa testimony, kwa maana ni Bwana tutupeleke. Anasema usione haya, bali utoe ushuhuda, ufanye kazi ya Bwana
na wakati hiyo Mungu atakusaidia. Ya tano na ya mwisho, katika kiwango chochote cha maisha, at all level of your life, uwe tayari kufanya kazi ya Bwana. Kwa maana tunajua katika maisha hii kuna sehemu mingi ambayo tunahitaji. So tusome katika kitabu cha Tito, kitabu cha Tito ama mtume waraka wa Paulo kwa Tito, ambaye aliandikia Tito, ambaye pia alikuwa ni mtume wa Bwana, ambaye alifanya kazi wakati ngumu. Pia kulikuwa na changamoto ndani ya maisha, lakini alifanya kazi. So katika kiwango chochote cha maisha, because unajua kwamba unaweza kuwa umepitia hii na kile, lakini mpaka hivyo Bwana anaweza kusaidia. Wa Tito 2:11 Biblia inasema hivi: Waebrania 10, kwa maana kuna wengi wasiotii, wenye maneno yasiyo na maana, wadanganyaji, na hasa wale watohara, ambao yapasa wasipwe vinywa vyao. Hao wanapindua watu kwa nyumba nzima, wakifundisha yasiyowapasa kwa ajili ya mapato ya aibu. Mtu wa kwao, nabii wao wenyewe, anasema Wakristo ni waongo siku zote, hayawani, wabaya, walafi, wawivu. Ushuhuda huo ni ukweli. Kwa sababu hiyo wakemee kwa ukali, ili wapate kuwa wazima katika imani. So katika nyakati ambaye huyu mtumishi wa Bwana ambaye anaitwa Tito alipokuwa akiishi katika nyakati zake, pia akijaribu sana kufundisha watu, akaambiwa yes, hata katika nyakati hizi ngumu bado kuna watu wabaya. Na Biblia inasema ndani ya maisha yetu, katika kila kiwango, huwezi kukwaza watu ambao ni wabaya. Kuna watu ambao wanasema mambo magumu, maovu kwa vinywa vyao, wanajaribu kushawishi wengine, wanajaribu kutukana wengine, wanajaribu hata kutisha wengine. Na ile anakuambia nini? Kwamba hata katika hali hiyo, kwa sababu hiyo, wakemee kwa ukali during this time of hardship. Ushuhuda wako na kuishi maisha mazuri pia ni kukemea watu ambaye wanakaa katika Kongo, ambaye hawafuati sheria, ambaye hawafuati utimilifu, hawafuati utakatifu, uwapate kuwa wasema katika imani. Kwa maana ukifanya hivyo watakuwa wasema katika nini? Katika imani. So wapendwa, ni mzuri kujua kwamba Bwana anahitaji sisi kutoa ushuhuda na kuishi utakatifu hata katika nyakati ngumu. Nataka kusummarize namna hii. Tumesikia mambo matano kwamba katika nyakati ngumu uwe tayari kufanya kazi katika jamii, katika tumaini ndani ya maisha yako, kwa watu wako, family life. Katika ya tatu ni katika umati wa watakatifu, uanze pia kutengeneza kazi ya kuinuana mioyo. Na katika every opportunity, yani katika nafasi yote ambayo utapata, usinyamaze, fanya kazi ya Bwana na wakemee na kuhubiri mambo mazuri kwa watu wako ambao wanapitia masito katika maisha. Na ya tano ni kwamba katika kila kiwango, yani it doesn't matter the capacity or the status of the people in society, kila kiwango cha watu, fanya mambo ya kukemea watu wakae katika uzima, na katika hali hiyo itajenga imani yao. So Mungu akubariki unapotafakari mambo haya matano ambaye tunasikia siku ya leo, ili kuweka ushuhuda wetu na utakatifu wetu ndani ya Bwana. Naenda kuomba kwa ajili ya nafasi hii, na kabla hatujaomba, kama pia nataka kuchangia nafasi ya huduma hii, bado tunasema kwamba kuna PayPal namba yetu, unaweza kupata kupitia hiyo Facebook namba yetu, ama vile tumesema kwamba tunapokea ama tupigie simu
na inakubalika katika nyakati zote. Tuombe. Baba yetu mtakatifu unayetupenda na ambaye umetuhimiza kutoa ushuhuda wetu na kuishi utakatifu hata wakati wa shida. Tumesikia ujumbe huu na tumechengeka mno, na najua kwamba utatutumia katika nyakati zetu ili kuinua mioyo za watu wengine. Kuna watu katika jamii ambao wameumia, kuna watu katika familia ambao wameumia, watu katika kiwango tofauti hata ndani ya Kristo. Baba, upate kuwatembelea watu wako na kuinua maisha yao. Ni Mungu ambaye tunakutegemea. Upate kuwafariji wale ambao wanaomboleza, upate pia hata kuinua mioyo za watu ambaye wameshushwa moyo. Pia Baba, kuna watu ambao ni wagonjwa, utembelee kila mmoja wao. Huenda tutataja kila jina lao, lakini Baba unajua popote alipo. Washike imani ya uponyaji na amani na utulivu. Rejesha hali ya amani ndani ya kanisa, ndani ya wapendwa na watu wako siku zote. Bwana, tunaomba tukila Yesu Kristo ndiye mwokozi wetu. Amina. Amen. Bwana kubariki mpendwa popote ulipo, na tutazidi kuhimizana. Tuwe tukifanya kazi ya Bwana siku zote. Asante sana. Let's seal the promise. Your very body began to breathe.